Bwana. Neema yako, mataifa yote yakujue. Haya ni maombi yetu Bwana. Neema yako, Oh, ikujue. Bwana. Neema yako, Yesu. mataifa yote yakujue. Funua. Neema yako, Familia yangu. ikujue. Yesu. Mataifa yote. Iko sasa kazeni. Funua. Mimi na nyumba yangu Bwana. Mimi na rafiki zangu Yesu. Tusishe hapa duniani. Neema yako. Tusipitwe na haya ni maombi yetu Bwana. Tusipitwe na Welcome to session 2 of our computer class. Karibu katika darasa letu la pili la kujifunza kompyuta. In this class, we'll begin to learn how to type and how to use a typing program to practice. Katika hili darasa tutajifunza kusoma na kuandika dijiti. To use the computer to do documents, to send email, to do searches, you need to type. Ili kutumia kompyuta kwa hati, barua pepe na utafutaji unahitaji kuandika. English and Swahili use the same alphabet, so it's the same keyboard on the computer. So typing is the same in either language. Kiingereza na Kiswahili hutumia alfabeti sawa, hivyo kuandika katika lugha yoyote ni sawa. Learning to type needs lots of practice. Kujifunza kuandika kunahitaji mazoezi mengi. Online programs can help you learn and practice typing. Programu za mtandaoni zinaweza kukusaidia kujifunza na kufanya mazoezi ya kuandika. You will use a program called Typing Club to practice typing. Utatumia programu inayoitwa klabu ya kuandika ili kufanya mazoezi ya kuandika. The icon to start Typing Club is on your taskbar. The arrow is pointing to it. Just click on it. Icon ya kwanza klabu ya kwenye upao wa kazi. Bonyeza tu juu yake. When you type on the icon, the Typing Club program starts. You need to create an account so that you can save your work and come back to it. Unahitaji kuunda account ili uweze kuhifadhi kazi yako na kuirudia. Bonyeza ingia. Click on Login. Bonyeza ingia ili kuanza kuandika. To create your account, click on the sign up link at the bottom of the screen where the arrow is pointing. Ili kuunda akaunti yako, bofya sign up chini ya screen. You will only have to do this once. Na tunatakiwa kufanya hivi mara moja tu. Type your first name, last name, and email in the places shown. Your email will be your username for Typing Club. Andika jina lako la kwanza, jina la mwisho na barua pepe katika sehemu zilizoonyeshwa. If you don't have an email address, you can make up a username. Your tutor can help you.
Barua pepe yako itakuwa jina lako la mtumiaji la klabu ya kuandika. Na kama huna anwani ya barua pepe, andika jina la mtumiaji. Mkufunzi wako anaweza kukusaidia. Enter typing123 for your password. Ingiza typing 123 kwa neno siri lako. Utahitaji neno siri ili kurudi kazini kwako, kwa hivyo liandike. You will need this password to get back to your work, so write it down. Utahitaji neno siri hili ili kurudi kazini kwako, kwa hivyo liandike. You have to click the small box to agree to the rules for using the program. Lazima ubofye kisanduku kidogo ili kukubaliana na sheria za kutumia program. When you are finished, your screen should look like this. Ukimaliza, skrini yako inapaswa kuonekana hivi. Click Sign Up to create your account. Bonyeza jisajili ili kuunda akaunti yako. Your account is created. This page is shown. Akaunti yako imeundwa, ukurasa huu unaonyeshwa. The next time you use Typing Club, you will see this page and log in. Wakati mwingine utakapotumia klabu ya kuandika, utaona ukurasa huu na kuingia. Then this page is shown. Ukurasa huu unaonyeshwa. Enter your email address for your username. Ingiza anwani yako ya barua pepe ya jina lako la mtumiaji. Enter typing123 for your password. Ingiza kuandika 123 kwa neno siri lako. Then click Login. Kisha bofya ingia. Now you can start your lessons, and I will show you how. Anza masomo yako kama tutakavyoonyesha baadaye. To type well, you need to put your fingers in the same place on the keyboard every time. Then you will always know what finger to use for each letter. Ili kuandika vizuri, unahitaji kuweka vidole vyako mahali pamoja kwenye keyboard kila wakati. Kisha unajua kila wakati kidole chako cha kutumia kwa kila herufi. The lessons give you lots of practice. You will type the same letter many times so that finding letters becomes a habit. Masomo yanakupa mazoezi mengi. Utaandika herufi ile ile mara nyingi ili kupata herufi kuwa tabia. Click Start to start a lesson. Bonyeza Start au kuanza masomo yako. This page shows all the lessons about the home rule. Ukurasa huu unaonyesha masomo yote kuhusu mstari wa nyumbani. The home row is the row of keys you always put your fingers on to start. Mstari wa nyumbani ni safu ya vitufe ambavyo huweka vidole vyako kila wakati kuanza. The home row has the letters A, S, D, F, G, H, J, K, L. You will practice typing these letters. Ina herufi A, Sa, Da, Fa, Ja, Ha, Ja, Ka, La. You will practice typing these letters. Utafanya mazoezi ya kuandika herufi hizi. The home row on your keyboard is shown in red.
ya Homla kwenye kibodi yako unaonyeshwa kwa rangi nyekundu. This is where you always put your fingers to start typing. Hapa ni sehemu ambayo utaweka vidole vyako ili kuanza kuandika. There is a small bump on the F key and on the J key. Okay. Those small bumps help you find those keys for your fingers. Hivi viboksi vidogo vidogo vina kuonyesha sehemu ya kuweka vidole vyako. These letters are the same in Swahili and English. They are used in many common words. Herufi hizi ni sawa katika Kiswahili na Kiingereza. Zilitumika katika maneno mengi ya kawaida. Kwa mfano, neno a kwa Kiingereza au neno a for English ni apple. Kwa Kiswahili tunaweza tukatumia neno a kwa kutaja neno amani. In English au kwa Kiingereza neno b au herufi b inaweza ikawa for ball. Kwa Kiswahili herufi b au baba inaweza ikatumika kwa neno baba au bahati. So you can see in this picture the letters in the home row and how they're used in the sentence, nice to meet you. Kwa mfano, unaweza ukajionea katika picha hii kama mishale inavyoonyesha, nafurahi kukuona. Ukiwa kama unaandika kwa Kiswahili, unaweza ukaandika herufi zile zile kwa kuandika nafurahi kukuona. Click the button with the blue arrow to start lesson 1. Bonyeza kisanduku cha bluu ili kuanza kujifunza. The lesson starts. The lessons are video with sound. Somo linaanza. Masomo ni ya video yenye sauti. You can start and stop a lesson whenever you want. Unaweza kuanza na kusimamisha somo wakati wowote unapotaka. You can go back in a lesson by sliding the dot on the line at the bottom of the screen. Unaweza kurudi kwenye somo kwa kutelezesha nukta kwenye mstari chini ya screen. I'm starting lesson 1 now.
Anak